Haleluya. Amen. Arabandi bantu waje nyuma. Kuna wale wengine wamefika nyuma. Tuyekereje president wacu. Tunamkaribisha chairman wetu wa Mauro Peace. Wa Mauro Peace. Yohabu kaka wakati mama. Mungusimama. Trauku na shuti. Tunakupenda sana. Arabatura nyibaje nyuma. Kuna wa kaji wa hapa wamekuja nyuma. Abasaza bibari hari ya. Wazee wawili ambao wako nyuma. Gerald na mgenzi. Wewe msururi kwao. Pamoja na kijana ambaye anakaa pembeni nao. Turako na shuti. Tunawapenda sana. Awe ni msururi wote. Hata na kijana mwingine. Tunakupenda sana. Awana watu wote. Ni wa neighbor. Kali tu wako na chai. Na tunawapenda sana. Imani wa mwishi. Bwana awabariki. Kwa maji kutufuata mungo huko. Kwa sababu umekuja kuandamana sisi. Ni huzuni ni shuti. Hiyo ndiyo undugu. Imani wa mwishi. Bwana awabariki. Tukiegereza mungo utumwa wacu. Tunakaribisha mhubiri. Kufika hapa mbele. Karibu sana. Imana heshima. Amen. Urizina. Nimesema nini kwa majina unasemaje? Majina. Charles. Mchungaji Charles Otipo. Yeye uko huko nje nafuzi. Imana heshima sana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kuwepo hapa leo. Tunaweza kuona kwa mimi. Hii ni siku ambayo Mungu ametusaidia kukutanika hapa. Mimi na nafasi ya kuwa hapa. Na ni heshima kubwa sana kupata nafasi ya kushirikiana na ninyi. Ni chuo hilo chinsi kuterana nao. Mmenikumbusha miaka mingi iliyopita. Miaka mingi hata mbuzi. Nilihubiri nilikuwa nafanya mkutano katika Tanzania kwa kambi ya wakimbizi. Na refu tikitera ni mkambi mpunzi mwili Tanzania. Mwaka wa 2007 na 2007. Bibiri na karibu. 2006. Na bibiri na katanda. Alafu nikawa nina furahia kufanya ibada na watu kwa pendwa kutoka Kongo na Rwanda. Neze, zikuwa na ukuri kitera na kwenda watu wafu ya mwili Kongo. Na Burundi. Tulikuwa tunaona hiyo kucheza ya D. Hawa na kuhimba asa kuimbaraga na kuruka kwa nguvu zote no kusibuka kumbaraga zose hata sisi pia huwa tunaruka mahali tunatoka na hiyo tufa tunasema na pia tuna lakini sasa kwa style tofauti na kwa tukawa sina mungu kutandukani lakini bado tunamrukia Mungu huyo hata tunacha zili imani tunamshukuru Mungu tunashukuru imani kama vile nimesema mimi ninaitwa mchungaji Otipo Charles. Kwa Charles Otimbo. Na nimeokoka Yesu ni Bwana. Yara kishikwe Yesu ni Mungu. Nimeoa. Arubatse. Mke moja wa kike. Ugoru mwenyine. Ambaye yuko hapa. Sorry. Ambaye yuko hapa. Ari hako. Anaweza kasimama yuko hapo. Yuko hapo. Kampu. Anaitwa mchungaji Dorin. Na uwe mkosi wima anaitwa Dorin. Mwili na pia ni mwimbaji. Mwili ni mziki kandi mwumufuka kutunga. Ukienda kwa YouTube utafute Dorin Otipo utampata. Ukienda kwa YouTube uzambona. Ni yeye Dorin Otipo peke yake kwa YouTube hakuna mwingine. Ni wewe ndiye taone kwa video kwa YouTube. Amen. Amen. Na hapa kanisa hili ni kanisa la Calvary Evangelical Church. Ngiri ni torero yitwa nguko arivuze nataka kusema karibuni kabisa kabisa naje ndaba akili yako karibu karibu kitani kwa niaba ya kiongozi wetu mkubwa hapa Reverend Charles Kehiko mbese mnisi na kia Reverend Charles Oiko Kehiko Kehiko yeye ndio senior pastor hapa ni uwe msumba wano na sisi tunafanya kazi chini yake na tukakora chama si ibo bakakora munsi ye alinipigia simu jana eso yara muhamagaye akaniambia nimwakilishie katika mkutano wa leo aramgira ati
wabarua usiru kila uyo kitera chuyu mwuzi. Ijapokuwa tulijua kwamba tunamkutano huu, tulikuwa tunazungumza hata Ijumapili. Nuko tuwa tuliziko tumifite, kuko tuwa mganya kutumeru. Kwa niaba ya kanisa. Mungwe kwa kuitoleo. Kwa niaba ya senior pastor. Mungwe kwa umuishuma. Kwa niaba ya wachungaji ambao hata mchungaji wetu mmoja yuko hapa, mchungaji David Brown. Nungudetse nungwe kwa sume mburi ya hali ya. Nataka kusema hivi. Kwamba tunasema faraja zetu kwa mzee Antonio ambaye tunashiriki naye hapa. Tugiye mzee huyu akutera na nuntu na pamoja na mama numu damuwe ni washirika wetu tangu walikuja hapa waliingia hapa baba akese hapa na tunasema kwamba Mungu awakamilishie hiyo faraja leo. Imana bora husi umunsi none awakamilishie hiyo faraja. Kore kutimani. Sisi, mimi ninatoka Kenya. Iwa vamuri Kenya. Na kwetu tunafanya tofauti. Iwa tutukwalimita adukanye. Sisi tunamaliza kilio wakati maiti bado iko wapi. Kwembe tulangisi kilio yu tukifite mura. Tukiona maiti tukaipeleka, tukaiweka kwa shimo, tunamalizana na kilio yenyewe wapi. Iyo tugiye kushimura tukena hugabira agili ya hoga. Sasa tukitoka huko tunaendelea na mambo mengine. Iyo tuvui yo hiyo tukomezibi. Lakini sisi ni wa Afrika. Ariko tulawana Afrika na hatu. Tamaduni zetu zina tofautiana. Ambese likagetani nemi taanduka na imicho. Nikosa nikasema mimi sijawahi hudhuria ibada ya sampuli hii nitakuweko hapa. Ndapa kijeta hapo ndi gira kubwa mwenye nikijitera. Pamoja na mchungaji wetu David. Mgira mkumu yobosi David. Na mke wangu. Pamoja na washirika wetu wachache. Washirika wachache wale wakanisa hii wako hapa. Anaweza simama naona ndugu wetu yuko pale. Aba tera na mwenye kitore. Roni wa hapo. Yes, asante sana. Asante sana. Mama Echa yuko hapo. Mama Echa raha. Gerard yuko pale. Gerard tarifari ya. Ambayo nimesikia anatambulika kwa jamii, kwa community yenu na pia mshirika hapa. Na warazi. Mungu awabariki sana, unaweza kuketi chini. Asante sana. Amen. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo kuhimizana na kutiana moyo. Kwa ajili kusogra Mungu sisi zaje ni baraka. Na nashukuru Mungu pia kwa wachungaji ambao wako hapa. Nalo nishimie kubakozi vimana bari hano. Ni najua kwamba kuna njia ambayo watatambulishwa pengine baadaye. Andwe ndaha kwa ndaza kuwiegereza mwanya. Lakini hebu nifanye kile ambacho nilikuja kufanya. Nika kwa hivyo naje kukora. Ninataka kuzungumza nasi kwa dakika ambazo haizidi 30. Ndafu kwa nanangu mwanya karizi minuta mirongita. Na ninajua ya kwamba Mungu watahudumia roho zetu. Kazi mama ila nataka kujenga kile ambacho kiongozi wa ibada alikuwa ameanza kuzungumzia. Ndapo kucho wayo moyo yavuze. Na alianza kuzungumza juu ya matumaini tulionayo. Yatanye nguvu kibiziri ndio tufite. Matumaini tulionayo wale tunaojuana na Mungu. Mesa watu wazanye ni Imana ibiziri ndio baba. Vile nimewaona vile mmekuwa hapa. Uko na wabonye memuri hapo. Nimeshawishika kwamba asilimia kubwa ya walioko hapa wana uhusiano mzuri na Mungu. Na isembo na kwa wale hapo bose bagira usaba ndiza ni Imana. Maana nimeona kiwango hicho cha ibada. Wera kuko na bonye. Nimeona kiwango hicho ya kumshukuru na kumchezea Bwana. Uko mzini ni Imana. Na ndio maana imenielekeza kusema nataka kuendeleza kile ambacho tumeambiwa na mtu wa Mungu. Tutapewa ulika. Gomeze kuzo kumaza kuwa mkozi wa Imana. Na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kutubariki. Kazi maana ila. Nitasoma mistari kama mitatu. Ndasome hivi mistari kita tukusa. Na baada ya hapo nitasema maneno machache. Ndapo kama kama make. Alafu tutaweza kuendelea. Na tutakomeza. Ninataka kuweza kusoma kitabu cha Waebrania. Ndasome kitabu cha Waebrania. Waebrania mlango wake wa 9 abaho kurai kicho kicenda na mstari wake wa 27 namba 27. Najua ni mstari ambapo kama wewe ni mwanafunzi wa Biblia sio mstari mgeni kwako. Ndatekerezane muri umunyeshuri wa Biblia kuko itarigishitsi wawe. Tunaanza kujifunza kitu mahali pale. Deka tugiricho piga hogaho. Biblia inasema hivi. Biblia inavuzitia na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. 28 na kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi atatokea mara ya pili pasipo dhambi. Kwa hiyo wamtazamiao kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kulikuwa na Biblia ya Kinyarwanda mahali? Harufu tena Biblia ya Kinyarwanda hazu. Wa somera.
Wa Ibrania mlango wake wa 9 mstari wake wa 27. Ni kitabu cha Waebrayo 9:27. Alafu tusome mstari, tutarudi juu kidogo 26, tusome 27 na 28. Utagira kuna 23 wabwize neza kweza kuri 9. Arabo kuko iyo biba bityo aba yarakwiriye kubazwa kenshi. Uhereye kurema kwisi. Yarakwiriye kubazwa kenshi. Uhereye kurema kwisi ahubwo none abonetse rimwe gusa kumeruka yiye. Kugira ngo akuzeho ibyaha kwitamba. Kandi nkuko abantu bagenewe gupfa rimwe hanyuma yaho hakaza urubanza. Niko na Kristo amaze gutambwa rimwe ngo yishireho ibyaha bya benshi azaboneka ubwa kabiri atazanywe no kwitabira ibyaha abonekere abamutegereza kubazanira agakiza. Amina. Mstari wa 27 tu inasema kama vile watu wamewekewa kufa mara moja. Na baada ya kufa hukumu. Ya mara kufa kaburubanza. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa kutukusanya siku hii ya leo. Tunapo farijiana na familia ya Antonia pamoja na jamii hii nzima inayotoka Rwanda na maeneo hayo Bwana. Naomba kwa jina la Yesu kwamba katika siku hii ya kukamilisha kilio kama vile walivyopanga. Naomba mfalme utakatifu kwamba faraja iliyo ya kweli inatoka kwa neno lako, na ya kwamba ni wewe waweza kunena na roho zetu tukapata matumaini na moyo mkuu wa kuishi katika maisha haya. Asante Bwana Yesu kwa sababu kabla ya mauti hiyo kufanyika wewe ulijua, na hata baada ya hiyo kufanyika wewe unajua, na hivyo utaendelea kuwafariji wanapokamilisha faraja hii siku ya leo. Na vile tunavyofahamu ya kwamba mwisho faraja yetu zote itakuwepo wakati utakapokuja mara ya pili kutuondoa katika ulimwengu huu wenye dhiki, na pia kufufua wafu wetu wote waliolala mauti. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ukapokee sifa, utukufu na heshima, maana ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 So, amen. Kwa hivyo nataka kuweza kutumia maneno hayo ambayo tumesoma, nakoreshana kama tumaze kusoma, kufarijiana pamoja na sisi na kutukumbusha tena ya kwamba matumaini katika Mungu yako. Mbese tuvuki byiringiro mu Mana. Kuimarisha mioyo yetu katika Mungu, kugira ngo mitima yacu ikomere mu Mana. Tunapofarijiana na familia ya Antonia. Hiyo tuhoreza nyataka tuhorahoza familia ya Antonia. Tunataka kuelewa na kufahamu Mungu ana mpango na makusudi gani kwa ajili ya maisha yetu. Ima ifitue mpango muri gahunda zake. Sitaki kuchukua muda mwingi kuwaeleza chanzo cha mauti ni nini. Sijafuata mwanja mbabili mpango zuhufu. Maana zote tunafahamu kwamba kabla ya dhambi mauti haikuwepo. Icyaha kitaraza urupfu ntarwari ruhari. Kwamba wakati Mungu alimuumba binadamu wa kwanza, jambo hili ambalo limetukusanya hapa leo halikuwepo. Ibintu tarajano ngima na remyo mtu tabzari bihari. Mauti ilitokea wakati ambapo uasi wa mwanadamu alipoasi. Mugihu mtu yacumuye nico gihe urupfu rwabayeho. Lakini Mungu akaleta suluhisho. Imana izani gisubizo. Kwa ajili ya jambo hilo ambalo ni mauti. Ah, kuri cho chitwa urupfu. Na Mungu alileta suluhisho hili kupitia mwana wake wa pekee. Imana yazani gisubizo kinyuze mwana wake. Jina la Yesu lisifiwe. Amen. Na tunasoma katika kitabu hiki cha Waebrania. Tusome hapo Waebrayo. Waebrania hawakuwa kanisa la mahali. Tafakari toro la hatu na. Tunaposoma kitabu cha Wakorintho, Wakorintho walikuwa kanisa la mahali fulani. Tusome Wakorintho, Wakorintho gari toro la hatu. Wafilipi walikuwa kanisa la mahali fulani. Wafilipi na bonu. Wakolosai walikuwa kanisa la mahali fulani. Wakolosai nu. Lakini Waebrania hakukuwa na kanisa inaitwa kanisa la Waebrania. Tafakari gari alitoa kanisa la Waebrania. Kanisa Waebrania walikuwa ni Wayahudi. Wote walioamini. Sebara Wayahudi bari bizeye. Maana Wayahudi wote pia ndio wanaitwa Waebrania. Wayahudi bose bitwa Waebrania. Na kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki ambaye wasomi wa Biblia wanasema hajulikani ni nani aliandika. Mwandishi kitabu kweza nubu abasomi babira bataramu bacanze. Wengine wanasema ni mtume Paulo aliandika. Hapo kwa kwa Paulo. Wengine wanasema ni mtume Timotheo aliandika. Hapo ni Timotheo. Wengine wanasema moja kati ya mitume waliandika. Hapo ni mtume mtumwa. Mimi ninatoka katika shule ya
ya ufahamu kwamba Paulo ndio mwandishi wa kitabu hiki. Jeronimo bahamya kuko ari Paulo. Na kwa hiyo alipokuwa anaandika mkeandika akimwandikia Waebrania. Ndio Waebrania. Akawawekea misingi ya mambo ya Kiebrania. Abashiga ufatiro kwa magambo ya Kiebrania. Katika imani ya Kiebrania mkwizera kwa Waebrania. Mungu alianzisha taasisi ya kutoa dhabihu. Imana yashizeho uburyo bwo gutanga igitambo. Na ndio maana wana wa Wayahudi walikuwa wanachinja wanyama ili wanyama wale wahusike katika utakaso wa dhambi. Hiyo mpango Wayahudi bichaga itungo kugira ngo batange igitambo. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Mambo ya Walawi, usome mkuteka kwa kabiruka sama Barawi, utapata ya kwamba wakati mtu angefanya dhambi na amefanya makosa hata ya kuua, nuko mtu akora kicaha ndetse cyacho kwica, ingempasa huyo mtu awawe. Uwo mtu yarago bakwica. Lakini kile kitamzuia huyo mtu asiwawe, chao za kumuntu kwicwa, ni huyo mtu angeleta mwana kondoo. Yaza ni mwana witama. Na angeleta mwana kondoo, yaza ni mwana witama mbele ya kuhani, imbere y'umutambyi. Alafu huyu ambaye amefanya makosa, huyu wakosi cha angeweka mkono wake juu ya kondoo, wakachukua kwa hiyo itama. Alafu kuhani angechukua kisu kwa wakati huo. Nono mtambyi akafata imbugita. Wakati mkono wa mwenye dhambi iko juu ya kichwa cha kondoo, ukiokuwa kwa kumuntu kuri hiyo itama, kisu cha kuhani kingekuwa kwenye shingo. Mbese mugita waga mnisosi. Iyo inamaanisha nini? Zosaba wakute. Ya kwamba huyu mwenye dhambi anaamisha dhambi zake kwa kondoo. Mwango uriya mtufiti mzaha amzi mulie munda. Ndiyo nimekosa, ndiyo nimeua mtu, lakini ninaweka mkono wangu juu ya kondoo. Ninaamisha dhambi zangu kwa huyu kondoo. Yego nishe, yego na kwa zichaha. Ariko kitaza. Na kwa wakati huo kuhani anachinja yule kondoo. Ndiyo na mtufiti mtanza kita ya ndama. Alafu huyu kondoo anakufa kwa niaba. Ndiyo ya ndama ikafa kwa niaba ya huyu aliyekuwa hai. Kwa mwanae huyu aliyekuwa hai anahesabiwa huru. Nono urja mtu aka jina la Bwana Yesu. Waebrania hawangeelewa injili ya sabuli nyingine. Waebrania kwemera iyo bundi butumwa. Na ndio maana mstari wa 26 inaanza kukusema. Kama ni hivyo ingalimpaswa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwiriye kuko munda babazwa ke. Lakini sasa mara moja tu. Ariko rimwe gusa. Katika utimilifu wa nyakati. Kwizera kwa ibintu. Ameifunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake mwenyewe. Yesuwe mrago yita ngewe kikitambo. Na kama vile watu wekewa kufa mara moja. Kuko zanga leo kuko munda farimu. Na baada ya kufa hukumu. Kanzi ya mara kufa kwa hukumu. Na kaka unisikilize jioni ya leo. Nimu haumuva mdo mdo. Hakuna mtu hufa mara mbili. Na mtu hufa kabili. Hakuna mtu hufa mara mbili. Na mtu hufa kabili. Huyu mzee alikufa mara hiyo moja. Musaza nilimwe rusa. Na baada ya kifo amepisha kumzika. Nyuma yao anaruhutse. Sasa Biblia inasema nini? Biblia inasikia mwanadamu amewekwa kufa mara moja. Mwana wa mtu farime. Na baada ya kufa, ya mara kufa hukumu urubanza. Wakati ambapo kiongozi wa ibada alikuwa anatuelekeza, kiongozi wa gahunda ya tuyoraga alitusomea mstari huo wa matumaini. Yatusomea jambo jizili. Na akasema ya kwamba wale wako ndani ya Kristo Yesu hawafi. Alafu wabari mu Kristo tabo bazabapfa. Na hapo ndipo mahali nataka kujengea alafu nimalize. Ndio rekanashe nuba kinaoga ugira ndani. Kwa nini wale ambao katika Kristo Yesu hawafi? Ari kwa wale muri Kristo ndago bazabapfa. Kwa nini? Kweli kwa sababu ameandikiwa watu kufa mara mwanadamu kufa mara moja. Huko kusumuta farime kusa. Na baada ya kufa hukumu. Na mara kufa kwa burwaza. Nataka tuweze kusoma mstari mwingine ili nijengee ujumbe wangu. Rekanashe somo ndio murongo ugira nuba ke utumwa. Nataka tuende kitabu cha Wakorintho. Nikatusome kwa Korinto wa pili mlango wake wa 5 na mstari wake wa 17. Hawa Korinto ka 5 na 17. Na tupi na karibu. Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo. Hapo hiyo mtu ndani ya Kristo Yesu. Amekuwa kiumbe kipya. Haya maitari ya kale yamepita. Zake yamebishi. Tazama yamekuwa mapya. Ndio sasa ni wale 18. 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Mariko sasa tukakuma. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Nima. Kwa kuwa Kristo naye alitupa huduma ya upatanisho. Watu waenuko niwe mlimo. Mstari wa 19 nataka kusikize vizuri. Mvari 10 cha kwa. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Imana wa Yesu yali mwili Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kristo yali mu mama. Imana yali mu Kristo. Ah, Imana yali mwili Kristo. Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ahuza isi numu
n'ubugingo bwiwe Mungu alikuwa ndani ya Kristo ah Imana yari muri Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ahuza isi n'ubugingo bwe umenifuata mpaka pale Mungu alikuwa ndani ya Kristo Mungu alikuwa ndani ya Kristo Imana yari muri Kristo na mwanadamu alikuwa wapi umwana w'umuntu ari hehe mwanadamu alikuwa ndani ya Kristo umwana w'umuntu nawe yari muri Kristo Bikra akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umwari asamiza kumbaraka zunguka wera. Maria akaambiwa. Maria aramwirwa. Haitakuwa kwa uwezo wa mwanaume yeyote. Ntabwo ariko ushake kumwana wa Roho Mtakatifu atakufunika. Umwuka wera zakuzaho. Na kile kitakachozaliwa kutoka kwako kitaitwa kitakatifu. Yaani uzavuka azaba. Mwana wa Mungu aliye hai. Umwana w'Imana ishobora byose. Kwa hiyo Mungu akamwomba mwanadamu mwili imana isaba mwana w'umuntu umubiri wakati malaika alimwendea Maria ige malaika agenderee Maria huyo ni Mungu alikuwa anaomba amkopeshe amkodishe mwili kutoka kwa mwanadamu ni imana ali haikodesha umubiri w'umwana w'umuntu ni kama kusema Maria utanipatia mwili wako ngo kuvuga ngo Maria urabu umubiri wawe Maria aka Maria kwa niaba yetu Maria kubgacu Maria kwa niaba ya wanadamu wote Maria kugaba n'abantu bose akapeana mwili kwa Mungu atanga umubiri wiwe ku mana Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu Imana mu buryo bw'umwuka wera akaingia ndani ya Mariamu yinjira muri Maria Maria akamzaa Mungu mwanadamu Maria zara Imana muntu kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya Kristo Imana yari muri Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake auza isi n'umubiri we mwanadamu alikuwa wapi umwana w'umuntu yari hehe mwanadamu alikuwa ndani ya Kristo umwana w'umuntu yari muri Kristo na ndio maana waislamu hawaelewi hii ndio mbavu waislamu wataza bumvika kintu Kristo alikuwaji Mungu na Kristo alikuwaji mwanadamu Kristo yari Imana kaka kuna mahali ninakupeleka ara hatukusha nikufikisha hapo nitamaliza sisi ngao darangiza Yesu alikuwa mwanadamu Yesu yari mwana wa mtu kutokana na mwili wa Mariamu kuva mwili wa Yesu alikuwa Mungu Yesu yari kutokana na uwezo wa Roho Mtakatifu kutokana na ukawera turudi katika kitabu cha Wakorintho wa 2:5 mstari wa 19 ah Wakorintho 5:19 yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Imana yari muri Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake ahuza isi n'umubiri we Yesu akaenda msalabani Yesu akaenda kumsalaba akafa arafa nani alikuwa pale msalabani nini wale kumsalaba mwanadamu alikuwa pale msalabani mwana wa mtu alikuwa msalaba nani alikuwa msalabani nini wale kumsalaba Mungu alikuwa pale msalabani Yesu imani alikuwa msalabani Mungu alikuwa ndani ya Kristo imani alikuwa akifananisha ulimwengu au sisi na nafsi yake Mungu ngombe Bwana Yesu asifiwe amen kwa hivyo alipokuwa anakufa msalabani yapaka kumsalaba Paulo alielewa hili Paulo Yesu alikuingiki katika kitabu cha Wagalatia mlango wake wa 2 na mstari wake wa 20 twende hapo ninaenda haraka kwa sababu ya muda wangu Wagalatia kabili na 12 Wagalatia mlango wake wa 2 na mstari wake wa 20 Paulo alielewa hili Mfuko Paulo yakusema Wagalatia kabili Paulo akasema hili Paulo anavuka nguo mimi nimesulubishwa pamoja na Kristo Arauza nabambanwe na Kristo Paulo anasema mimi nimesulubishwa na nani? Paulo na Kristo, na baba mwana Kristo. Wakati Kristo anasulubiwa, Paulo hajaokoka. Bige Yesu yabambaga, Paulo yaratarakizwa. Lakini anasema mimi nilisulubiwa pamoja naye. Alipo rafuze ngo na baba mwana wewe. Paulo anasema nini? Paulo afuze ngo. Paulo anasema, Paulo afuze ngo. Wakati Maria alipeana mwili, aliakilisha sisi sote wanadamu. Bige Maria yatanga mwili wewe. Wese aradusa. Kwa hivyo ndani ya mwili wa Kristo mimi nilikuwepo. Mumubiri wa Kristo nari ndimo. Kuna mahali ninakupeleka. Hara hatukuzani. Paulo anasema nalikufa pamoja naye, alisulubiwa pamoja naye pale msalabani. Baba amba mwana Kristo kumsalaba. Kwa hivyo si mimi niliye hai. Tangari mshe uhai. Bali uhai nilionao sasa. Ariko ubuzima mfite. Ni uhai wa Mungu nilionao ndani yangu kwa imani ya mwana wa Mungu. Imani ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wangu nzali tangukaje. Kama tunasema Mungu Yesu alijitoa kwa ajili yangu, mimba Yesu alitaza kugazi. Kwa kumaanisha ya kwamba hakuna kitu tutafanya kuongezea kile ambacho yeye alifanya. Ah,
tuzakora kwa ministro Yesu yakuye. Nataka kumalizia. Uvagira ndangize. Turudi mahali nilianzia. Usubira aho twatangiriye. Imeandikwa mwanadamu kufa mara biratwa kuma na umuntu azaparimi. Na baada ya kufa, bayo kufa hukumu kubanza. Sasa unaelewa ndio kwa nini wa Kristo hawakufi, maana hatuwezi kufa mara mbili. Aba Kristo tabo twafa kabiri no ndo rero. Maana Kristo alipokufa tulikufa. Kristo ge yapfuye twarafuye. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alipokufa, Kristo kwa yapfuye. Tulikufa, twarafuye. Na ndio maana Kristo aliyeokoka akifa analala, maana imeandikwa mwanadamu kufa mara ngapi? Moja. Na mara hiyo moja Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ndio rime kwa Kristo afuye yaratupili. Mara hiyo moja Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ndio rime afuye yaratupili. Kama uko hapa na umeokoka, mimi mli hapo unamjua Mungu mzima. Siku yako ikifika, umuso wawe ushika, utakufa utalala. Usafa usasinzi. Utalala. Usasinzira. Utalala. Usasinzira. Utalala. Usasinzira. Yesu haleluya. Yesu akasema hivi. Yesu kwa maana mlango wa 5 mstari wa 23. Habari ya wote walalao katika makumbi ardhi. Kwa watu wote wakati tunaga. Ni sauti ya mwana wa Mungu. Wasubiri nyuma na Mungu. Wataamka. Wazao azuka. Danieli mlango wa 12 na mstari wake wa 2. Danieli 12:12. Ya kwamba wote walalao katika makumbi ardhi. Hawapo mtakabose. Katika siku ya Bwana watafufuka. Mose mwanga sasa. Wengine wapate heshima. Bamwe babone tsubahiro. Na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Abantu babone abya. Isoni no kuteswa. Siji wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaopata heshima. Sisi ni babone mtu akabazaba tsubahiro. Ama utapata aibu na kudharauliwa milele. Chama ni kuzabo ni soni. Nani anawahi dharauliwa? Ninde wigeze kusuzumwa kwa. Ukidharauliwa hata kama umevaa vizuri, hakuna mtu anaona. Iyo wasuzumwe ni kwa mara. Ukidharauliwa hata kama unakosa, hakuna mtu anajali. Iyo wasuzumwe ni kwa mara. Ukidharauliwa. Iyo wasuzumwe. Biblia inasema aibu na kudharauliwa milele. Ngo, mimi nitumie huko kuzasuzumwa kwa. Ndio kuteswa ile kichosi. Imewekewa mwanadamu kufa mara moja. Zaki mwanadamu mtu kufa rime na baada ya hapo hukumu. Baya mtu akimwamini Kristo Yesu, yule mtu yeye Kristo Yesu anashiriki mauti yake, aba aparts from kufuru wewe, anahesabiwa kwamba yeye pia alikufa na wamba kwa kuwafuye. Kwa hiyo usiongojee pastor Otipo akufe tu karinde ngo unakafe mtalala za sinzira. Na mtu akilala, yule mtu atajami si ataamuka singa mazamsuka. Antonio azea alilala musasa yarangambe hata amuka kata sabuka. Mungu atubariki, wabariki sana. Neno hilo ambalo umelipokea ndio jambo nakilie. Wacha ugundue kwamba wewe umenye uliakilishwa na Yesu msalabani. Wewe Yesu yarakuwe presence. Nataka kuomba kasabuseka. Nataka kuomba kasabuseka. Na pengine uko hapa na wewe haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Sora kukuli harutara kwa Yesu kumwami na mkiza wako. Kilio hiki kinaweza kugeuka kuwa furaha kwako. Kilio cha mshimo kuri wewe. Mhubiri mlango wa 7 na mstari wa 2. Mhubiri kali nufika. Heri kuienea nyumba ya kilio. Nafsi kwa Yesu kuienea nyumba ya karama. Kitabu cha 3 nasema ya kwamba maana huzuni ya moyo yafaa. Huzuni yafaa kwa moyo. Hapa ngumba barua kwa mhubiri. Tunakuwa katika siku hii ya kumaliza kilio ya mzee. Tura hapa angiza kilio cha mzee. Kama unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, Yesu mwami wawe. Siku hii inaweza kuwa siku yako. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Imani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi. Tuinamishe vichwa vyetu. Nakatukuna amen. Baba wa milele tunakushukuru. Haleluya. Asante kwa neno lako ambalo tumeomba msiriki. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameipokea leo. Hebu neno hilo likafanyike la faraja ya kwamba wewe ulikuwa ndani ya Kristo ukipatanisha ulimwengu ndani ya nafsi yako. Katika Kristo Yesu mwanadamu pamoja na Mungu waliunganika. Katika Kristo Yesu uungu pamoja na ubinadamu ulipatana. Na ndio maana tunaamini juu ya kifo cha Kristo msalabani.